sasa hivi ukizungumzia jina la Founder TZ linaweza lisiwe geni sana kwenye masikio yako, kwa sababu ni dogo ambaye anafahamika kwa uwezo wake na umahiri wake mkubwa sana wa kuandika na kuweza kuimba. Sasa Founder TZ tunafahamu kwamba yuko da kwa ajili ya kile ambacho tayari amekwishafanywa na Babutale ambaye ni meneja wa msanii Diamond Platinumz. Founder TZ tayari amekwishapata shavu la kupelekwa shule na hata kuweza kurekodi EP yake. Sasa katika story ambayo tunakusogezea sasa hivi hapa ni kuhusiana na kile ambacho kilitajwa na Babutale kwamba atarekodi EP yake ambayo ina ngoma 4. Katika interview ambayo imefanyika pale Nyarugusu mkoani Kigoma na moja ya watu ambao ni mameneja wa Founder TZ ambao wanahusika kumsimamia kwa namna moja ama nyingine kwa hivi sasa, ambaye anaitwa Z Sounds, amefanya interview na moja chombo cha habari pale Nyarugusu mkoani Kigoma, ambapo ameweza kuelezea ni kwa namna gani Founder TZ anaendelea na hali yake pale da, kwa sababu meneja yule Z Sounds alikuwa na Founder TZ pale da pamoja na watu wengine kama Mwanamboka, lakini baadaye ikabidi arudi kidogo Kigoma kwa sababu kuna mambo ambayo anayaweka sawa. Sasa kwenye interview ambayo ameifanya amethibitisha kwamba Founder TZ sasa hivi kinachoendelea ni kuweza kuandaa EP yake hiyo ya ngoma 4, ambapo kitu ambacho watu wengi wanakisubiria sasa hivi kuhusu Founder TZ kinachoendelea basi ndio hiki ambacho tunakuletea hapa ndugu mtazamaji, kwamba Founder TZ sasa hivi anaendelea na kazi yake ya kuweza kuandaa EP yake kwa utulivu zaidi ili iweze kukaa vizuri, kisha mambo mengine ya kwenda shule yatafuata. Hayo ni kwa mujibu wa manager wa Founder TZ ambaye anaitwa Z Sound, ambaye ni mmoja wa watu ambao wanahusika kwa namna moja ama nyingine kuweza kumsimamia dogo Founder TZ. Tunafahamu Founder anatokea pale Nyarugusu mkoani Kigoma, na Nyarugusu ni sehemu ambayo imejaa vipaji vingi zaidi. Kuna watu wengi sana ambao wanaimba pale, wanafanya muziki, wanafanya sanaa ya uigizaji na vitu vingine vingi ambavyo watu wa Nyarugusu wamekuwa wakivifanya, na ndiyo sehemu ambayo Founder TZ ameweza kutokea pale. Hii inaonekana kwamba kuna vipaji viko vingi lakini bado havijatokea mjini kama ambavyo Founder TZ ameweza kutokea, na hivi sasa amechukua headlines nyingi sana na ameenda mileage sana Founder TZ, na hata ngoma ambazo amekuwa akizifanya pia zimegusa sana mioyo ya mashabiki wengi hapa nchini Tanzania. Ni ngoma yake ya Nitatokaje ambayo ina watazamaji zaidi ya 1,000,000 hivi sasa kupitia mtandao wa YouTube, na hata ngoma ambayo ameshirikishwa na Y Prince pia ni ngoma ambayo inazidi kukimbiza ikiwa na zaidi ya watazamaji 100,000 kwenye mtandao wa YouTube. Sasa Founder anaendelea na kazi yake ya kuandaa EP yake, lakini Babutale tunafahamu kwamba alikwisha muahidi Founder TZ kwamba atampeleka shule na atasimamia kuhakikisha kwamba EP yake inakamilika na ngoma zake basi zinaweza kutoka, huku maokoto yakiwa naingia mdogo mdogo. Sasa hii ni ZTV. Kwa taarifa nyingine nyingi zaidi ambazo tunakuwa tunakupatia hapa ndugu mtazamaji, ambayo hivi sasa tumekuletea hii ya Founder TZ kuhusiana na maendeleo yake kwa mara ya kwanza, unaipata hapa ZTV. Ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali, basi ninakuomba mtazamaji uweze kusubscribe, vile vile pia kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.